Thank you. Asante. In humility, I request you to be keen. Kwa unyenyekevu nataka makinike. So that I say this. Ili niseme jambo hili. It's a good announcement carrying a sensitive information you have to know as the church. Ni matangazo ambayo imebeba ujumbe ambao unahitaji kuipokea kama kanisa. Last Sunday I did a sermon here about take me back to the place of worship. Kwa hivyo Jumapili iliyopita nilihubiri kuhusu nirejeshe mahali pa ibada. There is something I explained in my preaching. Kuna kitu nilielezea katika mahubiri yangu. Hallelujah. Hallelujah. And I was talking about the life of irresponsibility and lack of and for accountability in this generation. Nikaongea kuhusu maisha kutoajibika na kukosa uwazi katika kizazi hiki. I said I am a product of the men and women of God who preached good gospel. Nikasema mimi ni matokeo ya watumishi wa Mungu walihubiri injili iliyo sawa. And if I don't preach the good gospel, nisipohubiri injili iliyo sawa, my children are going to mess up everything. Watoto wangu wanaenda kuharibu kila kitu. So as my father set the good pace for me, kwa hivyo vile wa mababa zangu waliweka msingi bora kwangu, I also have to set a good pace for my children. Pia mimi lazima niwekee watoto wangu msingi ulio bora. Hallelujah. Hallelujah. And I rebuked the element of tribalism that is costing us as a nation. Na nikakemea kipengele cha ukabila ambacho kinatugharimu kama taifa. And while I was rebuking that, nikiwa bado na kemea hiyo, I got concerned at some point. Nikafika mahali nikawa na msukumo fulani. And I was like, can't we learn from the warriors? Nikasema je, tunaweza kujifunza kwa waoria? The reason I said that, sababu nilifanya niseme hivyo, is because there is something I have learned about these guys. Ni kwa sababu kuna jambo nimejifunza kwa hawa watu, about the development, kuhusu maendeleo, growth, kukua, collaboration, kuweza kushirikiana, the relationship, mahusiano amongst themselves, katikati yao wenyewe, how fast they are, jinsi wako na haraka, in every aspect of their lives, kwa kila kipengele cha maisha yao, they seem to be productive, wanaonekana wakizalisha. Hallelujah. Hallelujah. And listen to me, nisikize. God blesses whatever we lay our hands upon. Mungu anabariki chochote tunawekelea mikono yetu. We can pray, but if we do not lay our hands upon anything, God won't realize his blessings in our lives. Tunaweza omba ndio, lakini usipowekelea mikono kwa kitu, Mungu hawezi kutambua baraka katika maisha yetu. I explained about them. Na nikaeleza kuhusu wao. Based on the nature of the jobs we do. Kulingana na asilia ya kazi tunayofanya. You know the job I do. Unajua kazi ninayofanya. The job chairman does sometimes. Kazi yenye mwenyekiti anafanya wakati mwingine. I can tell you the truth. Naweza kuambia ukweli. And I repeat it. Na nairudia tena. And that does not mean that I'm a racist. Haimaanishi mimi ni mtu wa ukabila. I'm not of for any color. I'm not fighting anybody. Mimi sipigani na mtu yote. I'm not tribalistic in any given way. Mimi sio mtu ukabila kwa njia yoyote. I am a preacher of the gospel of grace. Mimi ni mhubiri wa injili ya neema. And I would still want to repeat this. Na pia nataka nirudie tena. On our job. Kwa kazi yetu. The people we carry at night. Watu na wabeba usiku. Through Bolt, Uber, what and what such, you know, Bolt, services. Uber, na hiyo huduma ya namna hiyo. The young girls. Wasichana wadogo. We drop them at Koinange Street. Na washukisha pale Koinange. We drop them at Nyamavila Kayole. Tunawashukisha pale Nyamavila Kayole. Where there is biashara ya ukahaba. Penye kuna biashara ya ukahaba. And something so funny. Na kitu cha kushangaza. And you can test to this. Unaweza ijaribu. I have never seen anybody in Abuibui in the name of Aoria in that kind of a business. Sijawahi ona mtu amevaa buibui kwa jina ya Muoria kwa biashara ya ukahaba. Our girls are the ones in such evil activities. Mabinti zetu ndio kwa hiyo matendo maovu. And while your fathers are not rebuking you. Na kwa hivyo mababa zetu wakiwa hawawakemei. And while you refuse to take the rebuke and the counsel from your elders. Wakiwa wamekataa kupokea marekebisho kutoka kwa wazee wetu. These girls from Warrior's family. Hawa wasichana kutoka kwa familia wa Warrior. They are embracing what their religious leaders are telling them. Wanadhamini kile viongozi wa dini. Dini yao wanawafundisha. What their warriors, their fathers are telling them. Kile mababa zao wanawaambia. It is difficult.
ni ngumu to find a warrior kupata muoria selling in a club at a place of pompe akiuza kwa club mahali pa pombe. It is difficult to find them ni ngumu kuwapata smoking on the road wakivuta sigara kwa barabara. I carry some girls in my car wakiwa na shangani kibeba mabinti kwenye gari langu and they request whether they can smoke or not unaniitisha ruhusa kama anaweza vuta sigara. They are our girls ni mabinti zetu and I'm like listen to me na nawaambia kama nisikize you are their hosts. Nyinyi ndio wenyeji. If you are messing your life. Kama mnaharibu maisha yenu. Somebody is constructing his life. Mtu anajenga maisha yake. Why don't you start living the life of responsibility? Bwana msianze kuishi maisha kuwajibika. There is something I also learned. Kuna kitu pia nilijifunza. Warriors are Kenyans. Warrior ni wa Kenya. I have no problem. Sina shida na wao. I'm not objecting to anything. Sibishani na wao kwa lolote. There are those who are Kenyans by naturalization. Kuna wale tu kwa kiasli ni wa Kenya and there are those who are Kenyans by birth. Na wale wamezaliwa Kenya. Listen to me. Nisikize. So meaning there are voters in Kenya. Inamaanisha ni wapiga kura hapa Kenya. But lakini during maandamano wakati wa maandamano I have never seen somebody with a buibui. Sijaona mtu na buibui on the maandamano line. Akiwa kwa line ya maandamano. It is we Kenyans. Sisi wa Kenya. Okay, sorry. All of us are Kenyans. It is we hosts. Ni sisi wenyeji. That are busy throwing stones at one another. Tunashughulika kupigana mawe. And by the time we are busy insulting the leaders at Jacaranda grounds. Na wakati tunatusi viongozi pale katika Jacaranda. Somebody is busy doing business. Mtu anashughulika kwa biashara yake. I've never seen a warrior at Jacaranda. Sijawahi ona warrior pale Jacaranda. Warrior doing maandamano. Warrior akifanya maandamano. And I repeated it again. Na nairudia tena. Politics is a dirty game. Siasa ni mchezo chafu. Please vote and go back home. Tafadhali piga kura na urudi nyumbani. Vote and go back to build your nation. Piga kura na urudi uanze kujenga taifa. Because whether you like it or not. Maana kama unapenda ama upendi. Raila and Ruto they will walk together. Raila na Ruto watatembea pamoja. I think I'm seeing given signs. Naona ishara. That they are walking and working together. Kama wanatembea wakifanya kazi pamoja. I repeat it again. Nairudia tena. Raila and Uhuru will work together. Raila na Uhuru watafanya kazi. Raila and Kibaki will work. Raila na Kibaki watafanya. And someone who will replace Raila tomorrow. Na mtu mwingine ataweza kuchukua nafasi ya Raila kesho. Will still work with the government. Atafanya kazi tena serikali. Or with the opposition, the opposite being true. Na kikundi cha upinzani na kinyume ikiwa kweli. And I'm like instead of burning our houses. Na badala ya kuchoma manyumba zetu. The businesses for one another. Biashara yetu moja kwa mwingine. Being bribed by 200. Ukiwa umelipwa hongo shilingi 200. So that we execute someone's agenda. Ili uweze kukamilisha makusudi ya mtu mwingine. Why don't we learn from these guys? Bwana tujifunze kwa hawa watu. And I repeated it again. Na nikairudia tena. Hallelujah. Hallelujah. We Luyas. Sisi wa Luya. We are known as people who can never work together. Tunajulikana kama watu ambao hatuwezi fanya kazi pamoja. There are those who may say I'm wrong, but when you come on the ground or you go on the YouTube, you will confirm what I'm saying. Kuna wale ambao wanaweza sema siongee ukweli, lakini ukikuja kwa msingi ama uende kwa mtandao wa YouTube utapata kinatendeka pale. Someone says. Mmoja anasema while Kikuyus are at Limuru 3. Wakikuyu wakiwa pale Limuru 3. Luyas are still at Kakamega 0. Waluya wako pale bado Kakamega 0. But you can be sure. Lakini unaweza kuwa na hakikisho. There is no political leader. Hakuna kiongozi wa kisiasa. Who can come to us in Western. Ambaye anaweza kutukujia sisi pale Western. And preach to us. Na atuhubirie. And tell us. Na tuambie. To start doing things together. Tuanze kufanya mambo kwa upamoja. Or to unite us. Ama kutuunganisha. Because they know. Maana wanajua. When we will start working together. Tuanze kufanya kazi pamoja. And with the kind of the population we are. Na hiyo nambari ya watu tuko na wao. We can make an impact in this nation. Naweza fanya waathiri mkubwa kwa hili taifa. And the question becomes. Na swali inakuwa ni hili. Why don't you think there can be nobody to come and unite the Luyas? Bwana unajiuliza hakuna mtu ambaye anaweza kuja kuunganisha Waluya? It is because. Ni kwa sababu. In every place where there is division. Kwa kila mahali kuko na magawanyiko. Someone is benefiting. Kuna mtu mmoja ananufaika. And that's what I said. Na hiyo ndio kitu nilisema. I repeat it, brethren. Na nairudia wapendwa. How I pray.
jinsi ninavyoomba, that we Kenyans, sisi kama wa Kenya, all of us, sisi wote, and more so, na hata zaidi ya hiyo, Kikuyus, wa Kikuyu, and Luos, na Wajaluo, we can become one family, tunaweza fanyika familia moja, when we can say, tunaweza sema, we understand, tunaelewa, it is only during political times, ni wakati tu wa siasa pekee, that this tension is risen again in our midst, mbao kuna kuwa na hii choto katikati yetu, but this time, lakini wakati huu, we are going to work together, tutafanya kazi pamoja, we will do businesses together, tutafanya biashara pamoja, Kikuyu si ushuri sei, Wakikuyu tutasema, we are going to invest in Kisumu, tuwekea hazina pale Kisumu, and Luo sei, na Waluo waseme, we are going to invest in Kiambu, tuweza kuwekeza pale Kiambu, and the entire Mount Kenya, na pale Mount Kenya yote, blessed be the name of Jesus, amen, because whenever there is a division, maana kukiwa na magawanyiko yoyote, somebody is taking over, mtu mwingine anachukua usukani. And based on the teaching of the Bible, na kulingana mafundisho ya Biblia, when I was talking about the reason why King Ahab married Jezebel, nilipokuwa naongea kuhusu mfalme Ahab alioa Jezebel, I said Ahab never loved Jezebel. Nisema Ahab hakupenda Jezebel. The reason Ahab went for Jezebel, sababu Ahab aliendea Jezebel, being a princess, akiwa mtoto, hallelujah, wa mfalme, it is because of what would others call transactional relationship, ilikuwa ni uhusiano ya nipe nikupe, ya nipe nikupe. Somebody listen to me well, wewe nisikize vyema. And when Jezebel came in place, Jezebel alipoingilia kati, Ahab was fortified, Ahab akapata nguvu, he extended the territory, akapanua mipaka zake, he took over Moab, akachukua Moab, hallelujah, hallelujah, and economically he was improved, na kiuchumi akaweza kuimarika. That is what politics is all about, hiyo ndio siasa inazungumza juu ya hiyo. And I repeat it again, na nairudia tena, you can be doing well in everything, unaweza kuimarika kwa kila kitu, but if we cannot be careful about the territory, lakini tusipo makinika kuhusu maeneo yetu, body of Christ, hata kama mwili wa Kristo, if we cannot be careful about the territory, tusipo imarika kuhusu and maeneo, the economy, na uchumi, we will be visitors in our own nation, tutakuwa wageni kwa taifa letu wenyewe. I never meant warriors are bad, sikumaanisha warriors ni wabaya. So when it was put online, kwa hivyo ilipowekwa mtandao, it attracted a lot of commotion, iliweza kuvuta maoni ya watu tofauti. A lot of people are saying, pastor you are right, pastor you are right, watu wengine nasema pastor uko sawa, pastor uko sawa, and some, you know, came with a contrary opinion, wengine wakaja na maoni ambayo iko kinyume, and some were come on answering to them and telling them no, I don't see any problem with what pastor is saying, na wengine wakaanza kuwajibu akisema sioni shida na kile pastor anaelezea. Pastor is very correct and he's not talking about anybody, mchungaji ako sawa na aongee kuhusu mtu yeyote, because I had mentioned and said, maana nilitaja nikasema, the problem is not Ruto, shida sio Ruto, akipolisa acha nene na wewe jamaa tu akwe president amalize term yake aende. The problem is not Ruto, shida sio Ruto, the problem is not Uhuru, shida sio Uhuru, and it's not even Raila, na hata sio Raila. I repeat it again, nairudia tena, the problem is us, shida ni sisi, this generation, hiki kizazi, who are not emulating anything from our fathers, ambao hawaiki mfano wote kwa mababa zetu. How I wish, light na naomba, we had someone who would take after Muhiru, tungekuwa na mtu angechukua nafasi ya Muhiru, and infect this nation positively with the gospel, na dhiri kimeendeleo na injili na ile taifa. Namsikilizaji, namsikilizaji, how we had, I wish we could have sir another Margaret Wanjiru, laiti tungekuwa na Margaret Wanjiru mwingine, with the glories here, ambaye sema utukufu uko hapa, Reverend Munialo, Reverend Munialo, then with neno litaendelea, neno litaendelea. But the reason we do not have such, lakini sababu tuna baadhi ya watu kama hao, and you can be sure even after Ezekiel is gone, na utakuwa na hakikisho baada ya Ezekiel kutoka, nobody will come again to sustain the gospel of Nyota, hakuna mtu mwingine atakuja kudumisha injili ya Nyota, because all of us, maana sisi wote, the mistake we are making, makosa tunafanya, is to become followers, ni kufanyika wafuasi, instead of disciples, badala ya kufanyika wanafunzi. Yes, we are entertained, ndio tumeburudishwa, by what our fathers are offering on the table, na kile mababa zetu wanapeana kwa meza, but we are not taking responsibility, lakini hatuchukui majukumu, to make it work even for our children, tufanye fanyie kazi hata watoto wetu. So I'm like, we are busy,
Fighting one another. Fighting kupigana, one mungine, another. While somebody is taking the job opportunities. Mungine ili hali akiwa anachukua fursa. Somebody taking this and that. Kichukua hii na hii. Listen to me, brethren. Sikiza wapendwa. I never meant racism. Siku maanisha ukabila. They only measured on that. Wanaweza tu kuzingatia hiyo tu. But if they would start from behind, then they would understand what I was rebuking from amongst our young people. Lakini kama wangechukua hiyo ujumbe tangia mwanzo wangeelewa kile nilikusudia kuhusu vijana. So anyway, oh, DCI is coming for you, police are coming for you. Kwa hivyo DCI anakuja, mapolisi anakuja kuchukua. And I was like, I have no problem. Nilikuwa nikisema sina shida na hiyo. Because I meant well. Maana nilikusudia kwa wema. I believe I'm understood. Naamini nimeeleweka. And that nobody will take advantage of what I said. Na kuna mtu atatumia vibaya mambo nimesema. Praise the Lord. Amen. Otherwise, even if you are here and you are wounded. Hata hivyo ukiwa hapa na ulijeruhiwa. Kindly forgive me. Tafadhali unisamehe. Let life continue. Wacha maisha iendelee. But please understand what I meant. Lakini tafadhali elewa kile nilikusudia. Do you forgive me? Je, mnisamehe? Do you forgive me? Je, mnisamehe? Please, God bless you. Mwana wabariki. Watu wamesema yeye nikajua kumbe kuna watu nimekosea. God bless you. Ala nimekosea, I mean. Bwana wabariki wale nimekosea. And I still insist. Na bana sisitiza. Peace. Amani. In our midst. Katikati yetu. Shalom and God bless you. Shalom, Mungu wabariki.